السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeye na ahalize na sawabaze kiram, na waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, tunaendelea kwenye risala yetu, risala ambayo ni muhimu, risala kwa unwani ya nawaqidul Islam, kwa lugha nyingine nawaqidu la ilaha illa Allah, vitenguzi vya Uislamu au vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Ni mambo ambayo yakimtokea Muislamu anaipata hasara ya dunia na akhera, anaipoteza ile neema iliyokuwa kubwa ambayo Allah alituomba tulazimisha tumshukuru kwayo. Allah akatwambia tuwe tukisema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuongoza katika neema hii ya sisi kuwa Waislamu. Tusinge ilikuwa ni wenye kuongoka kama asinge ilituongoza Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo haya mambo, ndugu zangu, ni tale kundwa, anatakiwa Muislamu ajiepushe nayo, na ndiye maana haya katika mlango wa aqida katika tauhid ni kisomo ambacho kinakuja mwanzo, ndugu zangu Waislamu.
Anaweza kuwa mtu yuko na swala, yuko na hija, yuko na swaumu na mengineyo, ibadati nyingi tu, lakini haya yakamtokea yakabatilisha yale yote ambayo aliyafanya. Tulishamalizia ndugu zangu kwenye risala yetu hii ya Nawaqidul Islam ya al-Imamu al-Allama al-Sheikh al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Sulaiman at-Tamimi rahimahullah. Tushazungumza naqidu kitenguzi cha kwanza, na wiki jana tukazungumza kitenguzi cha ngapi, cha pili na cha tatu. Kwa hivyo leo tunaanza cha nne, na Allah kituwezesha tazungumzia na cha tano insha Allah. Naomba mnisomee kitenguzi cha nne. Asanteni. Hicho ndio kitenguzi nambari nne ambacho tunatakiwa tujiepushe. Man i'taqada anna ghayra hadyi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama akmalu min hadyihi. Atakayetakidi, atakayeamini, atakayekubali ya kwamba uongofu mwingine kinyume na uongofu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadihi, kwamba huo uongofu mwingine ni bora kuliko uongofu aliokuja nao mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, au anna hukma ghairihi, au akaamini ya kwamba hukumu ya mwingine asiyekuwa mtume ahsanu min hukmihi, ni bora na yenye uadilifu na iliyokuwa imara kuliko hukumu yake mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaghut, kama wale wenye kufadhilisha hukumu za matawaghut ala hukmihi, zidi ya hukumu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Subhanallah, subhanallah. Uongofu ndugu zangu ni mmoja tu. Kul inna huda huda Allah, bas sema hakika uongofu ni uongofu wake nani? Allah, kutoka kwa Allah bas. Hakuna mwingine atatuletea nyingine njia eti iwe ni njia yenye kunyoka, hamna. Na ndio maana Allah akizungumzia njia wanazungumza moja tu, wa inna hadha sirati mustaqima, sema hii njia, hakika njia yangu mimi ni njia moja tu, moja. Lakini Allah akizungumzia hapo, anazungumzia uongofu, anazungumza njia moja tu iliyonyooka. Lakini akizungumza kwenye batil, anakuambia wala tattabi'u subul, msifati buma njia njia, msifati buma njia njia ya kwenda Kuramli, kwenda kwenye Vizimgara huko, msifati hizo tumanjia. Kwa hivyo uongofu ni mmoja pekee kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo atakaye itakidi anna ghaira hadyi nabii sallallahu alaihi wasallam, mwenye atakayeamini ya kwamba uongofu mwingine usiokuwa uongofu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni akmalu min hadi, kwamba wewe utakuwa ni uongofu bora kuliko uongofu wa mtume, amekwenda na maji huyo tayari. Au anna hukma ghairihi,
au mtu akaye atakayetakidi kwamba hukumu ya mwingine ahsanu min hukmihi, kwamba ni bora kuliko hukumu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hukumu zimetungwa na watu, mtu akaitakidi kwamba hizo ni bora. Kalladhina yufaddiluna hukma tawaghut, kama wale wenye kuweka mbele na kufadhilisha hukumu za matawaghut. Ala hukmihi, zidi ya hukumu ya mtume, fahuwa kafir, huyo ni nani? Ni kafiri. Alladhi ya'taqidu anna ma jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama kana mahduda, yule ambaye atakayeamini atakayeitakidi ya kwamba yale mafunzo aliyokuja nayo mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kana mahduda, kwamba yana muda wake, yalikuwa na muda wake, yalikuwa na mipaka, kwamba kuna miaka fulani ilifikia yakawa yameexpire, yakawa ya hayana tena thamani. Atakayekuwa na itikadi kama vile hiyo, kana salihan fil asri almadhi, au mtu akawa na itikadi ya kwamba mafundisho aliyokuja nayo mtume yalikuwa ni bora kwa ule wakati uliopita. Maana wakati wetu sisi watu wengi wanajichanganya wenyewe. Kwa hivyo atakayekuwa na itikadi kama vile hiyo ya kwamba sheria aliyokuja nayo mtume, mafundisho aliyokuja nayo mtume, kwamba yalikuwa ni bora kwa ule wakati, fil ummati lati bu'itha fiha, kwa ule umma ambaye alitumwa katika umma huo, kwamba ule wakati, yani anakusudia umma hapa wale watu walioishi nao wakamuona kwa macho, atakayekuwa na itikadi kama vile hiyo kwamba sheria aliyokuja nayo mtume, mafunzo aliyokuja nayo mtume yalikuwa na muda ya kastop, fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Kwa hivyo na ndiye maana utawakuta watu wengi kwa itikadi kama vile hii ya kuona kwamba muongozo mwingine unaweza kuwa ni bora. Kuna mambo mawili hapa. Kuna kundi la wale ambao wanaona kwamba sheria na muongozo aliyokuja nao mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mambo ambao na sheria ambazo wameunda wao, kwamba yote ni sawa sawa. Yani unaweza kufuata hii au kufuata hii, astaghfirullah. Bali kuna wengine wamepitiliza, wao wanaona kwamba sheria ambazo tunazo leo kwamba ni bora kuliko zenye ambazo zinapatikana ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Hao ndio balaa kabisa. Sasa kwa hali kama vile hiyo, imewapelekea watu wengi wajipangie mifumo yao ya maisha. Mfano leo ukienda kuomba mkopo kwenye benki, kuna ndani yake nini? Riba. Eh bana, tunakukopa 100,000, utaturudishia 100,500. Tunakukopa 10,000,000, utaturudishia 15,000,000. Hichi cha ziada hichi ni nini? Ni riba. Sasa Muislamu leo akitokea akasema kwamba bana, mimi naona Uislamu bana umetubana bana bana. Hiyo ilikuwa ni vile vya zamani, huyo wakati ni wakati wa tuko huru. Akitakidi akiweka imani kama vile hiyo, na hii riba akaitumia yeye akaona kwamba ni kawaida, kuna hatari mtu akapoteza nini? Imani yake, akajikuta amefungua mlango wa ukafiri. Au wale ambao katika Waislamu kwenye mirathi, anakuambia wana ile sheria ya kusema kwamba mwanaume akapewa fungo ngapi? Fungo mbili, kisha mwanamke fungo moja. Hii ni dhulma Muislamu. Kwa hivyo akisema kwamba ni dhulma, aliyefanya dhulma nani hapo? Anamkusudia Allah mitakasika. Allah ni sifa kama vile hiyo, Allah mitakasika. Sasa haya yanawatoa watu ndani ya Uislamu. Watu wanaritadi, sisi tunajua kwamba kuritadi tu ni mpaka mtu aingie kanisani.
mtu akiwa na itikadi kama vile hiyo, huyo ni murtad, ametoka ndani ya dini. Au mtu akapigia mfano akasema kwamba sheria ya kumpiga fimbo mzinifu ambaye hajaoa au hajaolewa, au ya kumpiga mawe mzinifu ambaye keshaoa au keshaolewa kafanya zina, au sheria ya kumkata mwizi mkono, mtu akakwambia hiyo ni vya zamani hivyo bwana. Wewe unaona mwa dunia ya leo ya 2024 mngaliki na sheria za ajabu ajabu za hivyo. Muislamu akitamka hivyo fahuwa kafir, tayari anakuwa amemkufuru Mola wake Allahu tabaraka wa taala. Maana anaonyesha kwamba Qur'ani ilitakiwa iwe na muda, kama sheria za kibinadamu wanaweza wakapanga sheria alafu ikafikia wakati wanasema kwamba bunge limekusanyika wanataka kujadili sheria mpya, kwamba wanaona hii sheria ishapitwa, inakuwa ni ya zamani sana, wanataka kubadili. Subhanallah. Kwa hivyo Muislamu akaleta fikra kama vile hiyo kwenye kitabu cha Allah, kwenye mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba jamani, ya mambo yashapitwa na wakati bwana, ilikuwa inabidi Waislamu tukae chini tufikirie vipya. Ametoka ndani ya Uislamu. Au mtu Muislamu ambaye anaitakidi ya kwamba mafunzo ya Uislamu yamekuwa ni sababu ya si kurudi nyuma, yaani kama leo tunakosa maendeleo ni kwa ajili ya uswahili wetu, mambo ya kujitiatia, mambo ya Kiislamu bwana. Ha, mambo watu wangekaa chini wafikirie. Hasa mara nyingi kuna mtu anatana maskini amesoma kile kinachoitwa eti ni kizungu, kaingizwa fikra za kijinga mpaka anadharau mafundisho ya dini yake. Mnaikaa barazani akamwambia, unaona shekhe wa kweli, ilikuwa nafikia wakati mmoja mtizame kabisa, mtuone sisi, Qur'ani kwanza mweke pembeni mtusikie sisi. Unamtizama maskini, yeye mwana anajifanya hivyo, hata kututengenezea msumari hawezi, na masomo yake yote aishaka soma, sijui engineer, sijui vyeo chungu tele, tutengenezee kibiriti, hawezi. Alafu anataka kuja kututishe tukusikie wewe, tuache nini? Naam. Kwa hivyo unamkuta mtu anakwenda na itikadi kama vile hiyo. Subhanallah. Kwamba lazima tutazame kwamba kitu kinatuzuia sisi Waislamu tusiendelee ni kung'ang'ania kwenye Qur'ani. Ingebidi watu kidogo watizame maendeleo. Leo ni dunia eti ni dunia ya sayansi na teknolojia. Mambo yanatutisha kwamba teknolojia. Ona mtama mwenye anasema teknolojia maskini, ya Rabbi. Acha tufanyia kitu gani? Hata wajikusanye. Bado maskini. Bado kabisa. Msumari wenye msumari. Bado unashinda. Lakini mtu anakuambia eti Uislamu ndio sababu ya siku tuendelea. Yaani anaona kwamba sheria hizo zileta Allah tabaraka wa taala hazifai. Mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayafai. Kwa hivyo ndio yameziwia kufanya si Waislamu tusiendelee. Lakini maskini laiti angelisoma ghazwa al-fikr, vita ya fikira, angeelewa kwamba Uislamu tumepigwa vita ya hali ya juu, na makafiri walijua kwamba sisi tukishikamana na kitabu chetu tutakuwa na maendeleo ya hali ya juu, wakatupiga vita tusifati kitabu chetu. Kwa hivyo ndugu zangu, atakayekuwa na itikadi kama vile hiyo, huyo amekwenda na maji. Au kuna mwingine Muislamu anaona kwamba Uislamu ni mambo ya akhera tu. Astaghfirullah. Unaona bana, hivi ni vitu vya mbinguni, sio hapa duniani. Anakupa na Kiarabu kitoko ni ilmu al-akhira. Ilmu ya akhira hiyo bana. Kina hapa duniani lazima watu tujikite
kwenye sayansi na teknolojia. Ama Qur'ani hiyo ni ya huko bana, ni lingine. Tunao hawa Waislamu wenye itikadi kama vile hizo, maskini hajui anatoka wapi wala anakwenda wapi, maskini. Na yote hayo ndugu zangu yanapingana na neno la ilaha illa Allah, yanapingana kabisa, yanapingana. Na anakuwa kafiri haswa, fateni vizuri hapa, fata vizuri hapa, anakuwa kafiri haswa pindi atafikia kwenye ngazi ya kuhalalisha mambo ambayo Allah ameharamisha, au kuharamisha mambo ambayo katika Uislamu yamehalalisha. Maki anaona kwamba Uislamu ni rajii, yani kitu kinamrudisha mtu nyuma. Kwa hivyo eti anataka kufanya kitu mnaita nyinyi katika lugha zenu eti modernization. Tunataka sasa tufanye Uislamu mpya. Mpya waje na Qur'ani mpya. Na hadithi mpya. Bali anataka kutuletea fikra zimepangwa na kina Jean, kina Jean-Paul, kina eti ndo atuletee, ndo sasa tufuate sasa, ndo kwa ndo maendeleo sasa hayo. Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tuwe makini. Ikifikia sasa Muislamu ameingia kwa hiyo ngazi kama vile hiyo, hapo amekwenda na maji kabisa, yani ukafiri wake hauna shaka. Anaweza kafikia mtu kuonyesha kwamba pombe sio haramu. Haramu ni kulewa tayari. Huyo anahalalisha kile alichoharamisha nani? Allah tabarak wa taala. Au riba akaitafutia hoja falmuradi tu aoneshe kwamba sio haramu. Bali mwingine akaharamisha vilivyokuwa halali. Kama hivyo wanawake kujifunika funika. Hivi tushapita na wakati. Huu wakati wetu vraiment vifaransa vingi. Kwamba wakati wetu 2024 unakutana mtu amejifunika. Ati hiyo kabisa kinyume hivyo. Ila havina nafasi. Yaani yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahalalisha yeye kwake anataka kufanyaje? Anataka kuharamisha. Kwa hivyo bado maniitakada atakayetakidi ndugu zangu anna ghaira hadhi nabii sallallahu alayhi wa sallama, kwamba uongofu wa mwingine asiyekuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadhi, kwamba ni bora kuliko uongofu wa mtume huyo, amekwenda na maji tayari kabisa, ameruka mipaka. Na ndio Sheikh akaongeza hapa, au anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi, au hukumu ya mwingine. Leo kuna watu wanakaa chini wanatunga sheria, au sio eti? Kisha Muislamu anakuambia zile kwa kweli zimeenda kiuadilifu. Hizi za Qur'ani nazo hizo kwa kweli. Kama hili bwana ya kumwambia ti mtu mwanaume apewe fungo mbili, mwanamke apewe fungo moja, na sisi wote tunini baba na tunachangia baba na mama. Si dhulma hiyo? Wanasahau maskini kwamba amri ya Allah inakwenda kwa hikma. Kwamba huyu mtoto mwanaume hata akipigika ameshaoa na mke na watoto, akapigwa na krizi, ataenda atahamia kwa dadake. Lakini dada anaweza katoka kule na lukololo la watoto, anakuja kwa nani? Kwa kaka. Na sisi tunasemaje? Ngo twara vyeme ye. Tushakubali karibu, nampa chumba pale. Ndio zile fungo mbili Allah amesema. Akiye fungo yake anaweza kaichukua na kwenda nayo huko. Naam, ndiye maana Allah kaweka hivyo. Tena yeye ana fungo nyingine ya mahari. Au sio jamani? Kuna mahari alipewa wewe mwanaume nao. Ulipewa au ulitoa? Ulitoa. Sasa mtu kwa akili yake yeye anaona kwamba hii sheria sio sahihi.
Kwa hivyo tuwe makini ndugu zangu. Allah akatuuliza katika suratul Maida aya ya 50. Andika vijana. Suratul Maida aya ya 50. Allah anauliza ulizo la ajabu sana. Allah anasema afa hukma aljahiliyati yabghun. Je, kwani hao watu wanataka hukumu ambao watakaifuata ni zile hukumu za kijinga za wakati wa jahilia kabla ya kuja Uislamu? Ndio hukumu zenye wanataka, hukumu za kijinga, hukumu za kishirikina, hukumu ambazo hazikupangwa na Allah, ndio zenye wanataka. Waman ahsanu minallahi hukma. Allahu akbar. Na nani mbora wa hukumu nzuri, nani mwenye hukumu za uadilifu zaidi ya Allah? Nani mwenye hukumu za uadilifu zaidi ya Allah? Sasa aja watu wanatafuta hukumu ya wengine, wanaacha hukumu ya Allah. Na hakuna hukumu ya uadilifu kama hukumu ya Allah. Liqaumi yuqinun, na watu wenye yaqini wanajua kabisa kwamba hukumu ya Allah hiyo ni bora kuliko hukumu zote. Alhamdulillah. Kwa hivyo ndugu zangu, iko haja tuchunge kabisa, tuchunge. Katika aya nyingine, Suratul Nisa aya 65. Andikeni vijana, Suratul Nisa aya ya 65. Tuko hapo hapo kwenye maniitaqada. Hiyo mnaiandika mkitabu hiyo hapo hapo kwenye hiyo aya, kwenye hicho kisomo. Hiyo kwenye An-Naqidur Rabi' chini ya fa huwa kafir hapo, hapana mdaftari. Kwenye kitabu chako aya ya 65 Suratul Nisa. Ya mwanzo tulisema ni suratu Al-Maida aya ngapi? Aya 50. Naandika hapo mkitabu, hapana kuandika mdaftari. Sherehe nyingine ndio naandika mdaftari lako, lakini dalili hizo ziweke hapo kwenye kitabu chako. Allah anasema ndani ya Qur'an katika Suratul Nisa aya 65, fala wa rabbika. Allah anaapa, anaapa kwa utukufu wake Allah, la yu'minun, hawajaamini. Allah anaapa hawajaamini mpaka wafanyeje? Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakujalie wewe ndo hakimu kwa matatizo yanayotokea baina yao. Yani hajaamini Muislamu ila mpaka pindi matatizo yametokea amweke hakimu wake ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatta yuhakimuka ay anta ya Muhammad, baka wakujalie wewe Muhammad ndo we hakimu ya wao, fima shajara bainahum, kwa hile matatizo ambayo yametokea baina yao. Sio hayo tu ndugu zangu, kisha Allah akasema, Allahu akbar, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kisha katika yale utakaya hukumu, ile hukumu utakayoitoa wasipati ndani yake, wasibaki na dukuduku. Harajan mimma qadaita, mimi bana hata kama nimekubali bana ni basi tu bana, ni bana unaona ile basi tu. Thumma la yajidu, Allah anakataza wasipatwe na kakitu, fi anfusihim, ndani ya nafsi zao. Kitu gani? Harajan, paswi dukuduku, mimma qadaita, kwa ile hukumu ambayo umeitoa. Yani mtume akihukumu hiyo ni hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Muislamu si na dukuduku kunako hukumu ya Allah. Haijatosha, sio hayo tu, tumesikia cha kwanza, hawajaamini. Allah naapa, naapa kwa Mola wako mlezi, hawajaamini mpaka wafanye hizo cha kwanza, yuhakimuka fi ma shajara bainahum, cha kwanza ni kumjalia mtume ndawe hakimu baina yetu. Sasa hivi mtume haiko, kesha kufa, tufanyaje? Mafundisho yake nayo yalikufa.
yako hayo. Kwa hivyo mafundisho yake ndio yatatuhukumu. Hicho ni cha kwanza. Kisha hukumu, Allah akatwambia thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, yani utakachohukumu watu wasibaki na dukuduku ndani ya nafsi zao. Twende hivyo hivyo tu bwana. Mimi naona maile hukumu hamna ukweli ndani yake, ametudhulumu. Pasibaki dukuduku ndani ya nafsi. Na cha tatu, wayusallimu taslima, kisha watu kwa hukumu utakayoitoa ewe mtume wajisalimishe ukweli kwa kujisalimisha. Radhina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama rasulan wa nabiyya, wajisalimishe mbele ya hukumu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Naam ndugu zangu, kwa hivyo hiyo ni sura gani tumesema? Suratu Nisa'i, aya ngapi? Aya 65. Katika Suratul Maida aya 44. Vijana na mabinti kule nyuma, katika Suratul Maida aya 44, sikilize Allah anavyozungumza. Tunachukua tu sehemu tu ya aya, man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun, na yule ambaye hato hukumu kwa yale aliyoyateremsha Allah, wale ambao hawato hukumu kwa kufuatisha yale aliyoyateremsha Allah, basi hao ndio makafiri. Aya hii ambayo watu wengi sana, wale ambao mnawaita wana harakati, watu wa jihad, ndio wanaipenda kuitumia hii aya. Kafiri, wale viongozi wa Kiislamu wote ni makafiri, kwani hawatumikishi sheria ya Allah. Nafahamia tu juu tu, anachukua mafundisho juu juu. Tulia bwana, usikilize, ufuate. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kufahamu katika faida tunayopata katika haya tunayozungumza, na hasa kutumia hukumu ya Allah, ni kwamba wanawazoona wamesema neno lidogo lakini lenye faida kubwa, wakasema tahkimu shar'i Allahi ta'ala ibadatun. Tahkimu shar'i Allahi ta'ala ibadatun, kwamba kutumia hukumu ya Allah ni ibada. Ni ibada. Kinyume chake kuiacha ni nini? Ni shirki. Kwa nini ni ibada kwa kuitumia, na kwa nini ni shirki kuiacha? Kwa kuwa kuitumia unakuwa unamkusudia Allah tabaraka wa taala ye mwenyewe, na kufuata mafundisho ya mtume. Kwa hivyo kwako inakuwa ni sawa kabisa umepatia, na kuacha ukafata hukumu ya mwingine unakuwa umemkusudia yule mwingine asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Umefungua mlango wa shirki, umefungua mlango wa shirki. Naitoa faida hapa, lakini bado pako swala. Tumesema la wale ambao wanajiita wana harakati, watu wa jihad, wanakufurisha watu wote, na wale mashehe wenu wote wale kafiri. Kwa nini te wanatoa aya, man lam yahkum bima anzala Allah, asiye hukumu kwa kile alichokiteremsha Allah, fa ulaika humul kafirun, makafiri. Au ni makafiri hapo. Lakini tumesema kwamba kutumia iba kuhukumu kata kutumia sheria ya Allah ni nini? Ni ibada. Ni ibada. Na kuacha kuitumia ni nini? Ni shirki. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema katika surati Shura, suratu Ashura aya ya 21, suratu Shura, Allah anauliza ulizo la kutuzindua, am lahum shuraka usharau lahum min ad-din ma lam ya'dham bihi la, kwani hao wenye kutumia sheria ya mwingine
wakaona kwamba ndio bora, wakatumia sheria za viumbe zimepangwa na binadamu, wakaona kwamba ndiye bora. Amlahu mshuraka, wanao washirika wanamshirikisha kwa na Allah. Shara'u lahum min ad-dini, wamewekea sheria zingine katika dini. Ma lam ya'dham bihi Allah, sheria ambazo Allah atatoa ruhusa zitumiwe. Kwani wanao wengine? Allah anauliza istifhamu ya nguvu. Kisha Allah akaweka kemeo, akasema walaula kalimatul fasli, na laiti singelikuwa neno la ufafanuzi ya kwamba hukumu Allah tawa amewekea huko siku ya kiyama atawahukumu, la kudhi bainahum, angelihukumu kama isingekuwa ameandaa siku ya hesabu, angeliwahukumu hapa hapa duniani muda huyu huyu. Lakini wa inna dhalimina lahum adhabun alim, madhalim watakumbana na adhabu iumizayo iumizayo. Sasa sura Shura aya 21 imeandika. Sasa kwa wanaosema, tunajibu shubha kwa wanaosema kwamba kila asiyehukumu kwa kutumia hukumu ya Allah huyo ni kafiri, ukichukulia hapo hakuna hata mtu mmoja atakayesalimika. Tunatoa mfano, wewe ni kijana nyumbani, baba yako anaishi nyumbani kwako, kisha baba yako hasali, baba yako hasali, na wewe umeshindwa kumsimamia kabisa ili baba yako aswali, hapo utakuwa umetumia sheria ya nani? Ni ya Allah kweli? La. Kwa hivyo na wewe ni nani? Na hivyo unakuwa nani na wewe? Kwa hiyo tukienda kwa hiyo mfumo, kuna mwatabaki? Hakuna. Hakuna. Hakuna sha. Hata pametokea tu jambo fulani, wewe ukafuna nasema mimi naona wewe ungechukua hichi na wewe akachukua hichi. Tunakuuliza ushahidi. Sasa mimi nimeona tu mkichwa changu. Umekatakata tu kikia ina aina hapo bwana. Wewe mimi ungefanya hivi na wewe ukafanya hivi bwana. Tunakuuliza bwana ni kitabu cha Allah umetumia ta? Kwa hivyo na wewe ni nani? Wewe wakati unakuwa nani? Yaani tukisema kwamba ni kafir, hakuna mwa atakayefanyaje? Atakayesalimika. Lakini sasa hiyo katika dini. Yaani mtu akitumia mfano jaji jije kule mahakamani, amekata kesi, ni Muislamu, hajatumia Qur'ani wala Sunna, tunasema yeye ni nani? Kwa mujibu wa ile aya ukiichukua juu juu, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humu alkafiruna, asiye hukumu kwa kutumia kitabu cha Allah au hukumu ya Allah huyo ni kafiri. Bimaana majaji wetu wote wa Kiislamu ni wanani? Makafiri. Maana kule patabaki mtu. Lakini yule jaji kule anaweza akatumia hivyo, ndio wenye amesomea eti, ila anajua kwamba hukumu ya uadilifu imo ndani ya kitabu cha nani? Cha Allah. Si tunasema huyu ni aswi, amemwasi nani? Lakini hajawa nani? Hajawa kafiri. Amefanya dhambi kubwa. Wanawazoona wakatumia lugha wakasema kwamba ni hiyo inaitwa ni kufrun duna kufrin. Wakasemaje? Kufrun duna kufri. Yaani mtu kafanya kitendo cha ukafiri, lakini sio ukafiri wa kumuingiza ndani ya ukafiri halisia. Sio ukafiri wa kumtoa ndani ya nini? Ndani ya dini. Ni dhambi kubwa. Lakini hajatoka ndani ya saju. Kwa nini hajatoka? Anakiri ndani ya moyo kwamba hukumu ya uadilifu ni ya nani? Ni ya Allah. Ni ya Allah. Sawa, kuna mwingine anatumia Qur'ani
na hadithi za mtume. Wamekuja majaji wawili, kwa huyo ambaye anatumia Qur'an na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akapokea mlungula. Mlungula mnaujua mwe? Atoa spizi ya mjuche Kiswahili cha zamani hicho. Corruption. Wakamcorrompt. Wakampa kitu. Wakampa rushwa. Hela inapita nyuma ya mgongo. Ili sheria ya huyu ampe huyu. Na kweli mbele yake pana Qur'ani na Sunna. Huyu ametumia kwa amehukumu kama anavyotaka Allah. Kwa hivyo natasema ni nani? Yaani tukihukumu hivyo kama ni makafiri habaki mtu, lakini yawezekana huyu mtu akayafanya hayo anajua. Katumia kitabu cha Allah, anajua kwa mujibu wa kitabu cha Allah mwenye sharia ni huyu, lakini tamaa wakinamchumia tumbo inawapeleka watu hovi mpaka mtu anaenda kula wali wa kumaulidi. Mimi sikwenda, nimeenda tu kujilia wali tu. Tumia tumbo bida, anaenda kula wali. Kwa hivyo hawa sio makafiri, huyu sio kafiri. Au mfano mtu ambaye ule mwenye amesema kwamba mimi wana mirathi sikubali, tapewa fungo kwa fungo. Yawezekana akafanya hivyo na sio kafiri, anakubali rohoni kwamba hukumu ya haki ni ya nani? Ni ya Allah, lakini tamaa au ameingizwa politiki na masikio na watu, sikubali. Wako kina shangazi kaja hao, wanamjia masikio, sikubali, wote ni watoto, chukua bwana. Tena wanaona ni hela, unasema ni milioni 50 kwa 50. Bila hivyo yeye atapeleka 75, wewe upeleke 25, aone kama amekushinda sana. Ndio hizo. Yaani kwa ile tamaa anakubali. Huyu hajawa nani? Kafiri. Lakini amefanya dhambi kubwa. Kafiri ni yule ambaye anakiri kwamba hii sheria ni dhulma. Huyo ni nani? Ni kafiri. Bado wakati mwingine anataka kuhalalisha kilichoharamishwa au kuharamisha kilichohalalishwa. Hizo ni faida ambazo tunazozipata kupitia hichi kipengele nambari moja ambayo tumesoma an-naqidu ar-rabi. Kitenguzi nambari ngapi? Nambari 4. Tunamalizia kitenguzi nambari 5. Nisomeeni. Asanteni. Kitenguzi cha 5, man abghadha, atakayechukia, shay'an ismu nakir, chochote kile, mimma jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, katika yale aliyokuja nayo mtume, mtu akachukia chochote kile, wala waamila bihi, japo akifanye, huyo ni kafiri. Huyo ni nani? Pamoja na kuwa amekifanya ni kafiri. Ka an usiba bimaradhin nifaqi fi qalbihi, kama kwamba huyo mtu anakuwa amesibiwa, amepatwa na ugonjwa wa unafiki ndani ya roho yake. Fayakrahu ba'da ma jaa bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, akachukia baadhi katika yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza walivyotambia wanazuoni, walau lam yakun min alfara'id, japo hicho shina atachukia sio katika mambo ya faradhi. Walau kana sunna, japo hicho kinatachukia kiwe ni sunna au mustahabba au kiwe ni kitu cha kupendeza tu katika dini, akichukia maadama
ni katika mafundisho ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yanapatikana ndani ya Qur'ani au katika Sunna, mtu akachukia fahuwa kafir, huyo amekwenda na maji. Kwa nini ndugu zangu? Lianna karahata dhalika yajuru ila karahati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kuchukia hicho kitu ambacho mtume alikifundisha itampelekea kumchukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa adami mahabbatihi, na hatakuwa na mapenzi kwa mtume. Fa mahabbatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shu'batun azimatun min shu'abil iman, na hali ya kuwa kumpenda mtume, kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sehemu kubwa katika sehemu ya iman. Kumpenda nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu kama tulivyosikia, qad ya'malu bi dhalika mujamalatan linnas, anaweza akachukia kitu lakini akakifanya kwa kujionyesha mbele ya wanani, ya watu, na kuwapiga watu kuvertir, anawapaka mafuta nje ya chupa, kama alivyokuwa akisema mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, kwa kupenda kufasiria ile wadu lao tu dehinu fayudehinuna, yani mtu anachukua chupa kama ndani yake mafuta, alafu anagusa huo nje ya chupa, kisha anakupaka na wewe ewe yamekusika sawa sawa na yeye anagusa huko nje ya chupa. Wadu lao tu dehinu fayudehinuna, kupakana mafuta nje ya chupa. Sasa walikuwa watu hata sana za mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sio tu kuchukia jambo, bali wanamchukia mtume, wanauchukia Uislamu, wanaichukia ibada ya swala. Kama kana almunafiquna, kama walivyokuwa wanafiq, yusalluna khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanasali nyuma ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fil masjid, tena wanasali huko, wanasalia msikitini, wa hum kufar, hali ya kuwa ni makafiri katika imani zao, makafiri katika imani zao. Sasa kuchukia jambo katika mambo aliyokuja nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna hatari kwa mtu ndani ya Uislamu. Kuchukia mfano swala, mtu anachukia swala, kila sala barola adhana hapa na hapa, yani mtu hajatulia, umetoka tu kusali sasa hivi adhana hiyo. Ewa ni haya mambo bwana, mimi wa kweli, mimi ningekuwa na uwezo wa kuvifuta ningevifuta. Lakini anasali ile, anakuambia angekuwa na uwezo kuvuta swala angelivuta kabisa. Subhanallah. Au mwingine kabisa anachukia zaka, hizi habari kutoa toa hela. Kwanza vile mimi nimechunguza nikaona sio kweli, vile ni politiki watu wameweka weka mashehe za kula hela. Anachukia hiyo ibada, anachukia. Au upande wa kina mama kuchukia ukewenza, yani kuoa mke zaidi ya mmoja, mtu anachukia. Mimi ningekuwa na uwezo wa kuvuta ile aya Musafu ningeivuta. ولماذا لم تخبرني؟ Naam. Tunarudi nyuma kidogo, kama vile mtu kuchukia swala. Yaani mtu anakuambia mimi ningekuwa na uwezo wa kuivuta ningefanyaje? Ningeivuta. Au zaka. Hizi politiki ya mashehe ya kula hela zetu hizi. Sema anakunja sura. Au upande wa kina mama kuchukia ukewenza, ile kuoa mke zaidi
ya mmoja, mpaka unamsikia mwanamama wa Kiislamu anakuambia mimi ningekuwa na uwezo wa ile aya kuivuta ndani ya msafu ningeivuta mimi. Wenye kwenda na itikadi kuna vile hii tunasema utufa huwa kafir. Ndio maana tumesema ndugu zangu, kuna watu wengi wanabeba majina ya Kiislamu na kivazi cha Kiislamu na nembo za Kiislamu, lakini washagari tadi zamani bila wao kujijua. Sikiliza anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Muhammad, naandika hiyo katika suratu Muhammad kwenye an-naqidu al-khamis, kitenguzi cha nambari ngapi? Nambari 5. Allah anasema katika suratu Muhammad aya 9, dhalika bi annahum karihu ma anzala Allah, hayo ni kwa kuwa wao wamechukia yale aliyoyateremsha Allah. Karihu, wamechukia aliyoyateremsha Allah. Fa ahbata a'malahum, Allah akaporomosha matendo yao na Uislamu wao Allah kafuta, kwa kuwa wamechukia yale aliyoyateremsha Allahu tabaraka wa taala. Tunajiuliza swala sasa, kwa nini hao watu wahukumiwe kwamba ni makafiri? Kwa kuwa kitendo hicho cha kuchukia mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitendo ambacho kinapingana na imani, kinapingana kabisa. Mtu kuchukia sheria ya Allah tabaraka wa taala au mafundisho aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuchukia hiyo sheria ni kumchukia aliyeteremsha hiyo sheria ambaye ni nani? Allah. Na ni kumchukia aliyoifundisha hiyo sheria ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye maana hawa watu wanakuwa wamefanyaje? Wamekufuru, wamepoteza ile mapenzi kwa Allah, wanapoteza mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukamilifu wa mapenzi ni kutanguliza mapenzi ya kumpenda Allah kisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya aina yote ya mapenzi. Chochote kile ambacho unakipenda kinapaswa kuja nyuma, kwanza Allah kisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mengine yanafuata baadaye. Lakini tunaweka note hivi, kila fasi mkumbuke tuko tunaweka hicho kitu. Kuna wakati yanaweza kumtokea mtu haya ambayo tumeyasema na asiwi kafiri. Mfano, kuna mtu amechukia swala, sio kwa kupinga kwamba swala sio amri ya Allah, sio kuchukia chukia kutoka ndani ya moyo, lakini yeye ni amekerahika tu kwa kuwa itamchelewesha kutazama mpira, ila roho anajua kwamba ni ibada, ni faradhi na ni amri ya nani? Ya Allah. Ila kafanya dhambi kubwa, dhambi kubwa. Au mwanamama anaweza akachukia ukeweza kutokana na mume wake, ana wasiwasi, huyu mume tunaishi naye si mwadilifu kwangu mimi mwenyewe, sasa tukiwa wawili itakuwaje? Semesha ukweli jamani, bimaana kafanya hatari kubwa. Kwa hivyo hili jambo ndio linamfanya yeye achukie, lakini sio kuchukia bidhati ile sheria ya Allah, lakini anachukia kutokana na huyu mume, anaogopa kwamba uadilifu hautopatikana. Au mwingine, kina mama ni mchumia tumbo, anafikiria mirathi, tukiwa wawili itabidi tugawane, au sio? Lakini nikiwa peke yangu ni fungo langu mimi mwenyewe. Huyu hajaipinga ile sheria, anakubali kwamba ni sheria ya Allah, lakini tamaa ndani ya nafsi. Huyu hajawa nani? Hajawa, hatusemi kwamba ni nani, ni kafiri. Leo insha Allah tutatosheka na hayo ambayo tumesoma kipengee kitenguzi nambari 4 na nambari 5.
tano. Kwa hivyo kesho kwa ufalme wake Allah tutaongeza kipengee nambari 6, tuweke na nambari 7 kama Allah atatuwezesha, maana tunakwenda kidogo na spidi na siku zetu alhamdulillah za kutosha, ili tukimaliza hapa kuzungumzia masharti ya la ilaha illallah tuingie kwenye kipengee cha kuzungumzia shurut. Tukimaliza hii vitenguzi tuingie kwenye masharti ya la ilaha illallah. Kwa hivyo leo tutaishia hapa. Ya Rabbi, nimezimisha mimi nikasahau.